Dr. Omar Mohamed Suleiman, ni meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza na nipo kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya afya za Tanzania na Wazanzibari kwa ujumla, hususan katika mapambano dhidi ya maradhi yasiyoambukiza. Kitengo chetu kinahusika sana na masuala ya kinga na kwa uchache masuala tiba, lakini zaidi kwa masuala kinga. Maradhi yasiyoambukiza ni maradhi ambayo yapo kwa upana mkubwa sana, na kwa sasa hivi nimekuwa ni janga la dunia, na ndani yake kuna magonjwa kama vile shinikizo la juu la damu ambayo tunaita hypertension, kuna magonjwa kama vile kisukari ambayo tunaita diabetic, yako magonjwa kama saratani aina mbalimbali ambayo ni cancer, lakini pia tuna magonjwa kama vile seli mundu, sickle cell, tuna magonjwa ya akili au mental health. Yote haya ni katika jumla au miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza. Kwa upande wa Zanzibar, magonjwa ambayo yanaongoza katika magonjwa yasiyoambukiza, namba moja ni magonjwa ya shinikizo la juu la damu. La pili likifuatiwa na ugonjwa wa sukari. La tatu ni ugonjwa wa saratani na sickle cell, lakini pia tuna magonjwa haya mengine ya mental ambao bado tafiti zinaonyesha kwamba au tetesi zinaonyesha kwamba kuna wagonjwa wengi wenye magonjwa ya akili na ambayo yanachangia kwa upande mmoja mwingine kuleta magonjwa mengine kama vile magonjwa ya saratani, magonjwa ya pressure na kadhalika. Tukizungumzia kwa ugonjwa wa saratani ziko aina nyingi sana na tunainasabisha kulingana na eneo ambayo imeota. Ziko saratani za kichwa au za ubongo, ziko saratani za matezi, ziko saratani za mapafu, za utumbo mkubwa, za viungo vya uzazi na mifupa, saratani ya damu na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini tukizungumzia hasa, labda nizungumzie upande wa saratani ya shingo ya kizazi. Ni moja katika saratani inaongoza kwa kina mama na ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau mbalimbali chini ya kitengo cha maradhi yasiyoambukiza ambacho mimi ni meneja wake, tumekuwa tukifikiria njia mbalimbali za kupambana na magonjwa haya, tukijua kwamba saratani ni ugonjwa ambao usipoutibu mapema sana athari yake ni kubwa na inaweza kugharimu maisha ya watu. Kwa upande wa saratani hii tunazungumza ya mlango wa kizazi au ya shingo ya kizazi, kitaalamu tunaita cervical cancer. Miaka ya 2018 tuliingia makubaliano ya mashirikiano kati ya Wizara ya Afya Zanzibar tukishirikiana na jimbo la Jiangsu la nchini China, ambapo tuliingia mkataba wa kufanya uchunguzi wa kina mama wenye miaka kuanzia 21 mpaka miaka 69. Tulifanikiwa mpaka kufikia mwaka 2023-24 tulifanikiwa kuwachunguza wanawake wasiopungua 1032 ambao ndio lengo lilikuwa tumejipangia hapo awali, na kati ya hao wako wengi tu ambao walibainika wakiwa na saratani katika hatua mbalimbali. Kwa mfano, tuna ile inaitwa precancerous au ni saratani katika hatua ya awali ambayo hii tulipata takriban watu wasiopungua 600, lakini pia tukapata wagonjwa ambao tayari walikuwa na saratani ambao ishakuwa katika hatua kubwa. Hii tulipata wagonjwa kama 116 mpaka 140 wastani hivi, na kwamba wagonjwa wote hawa tulifanikiwa kuwatibu kwa mujibu wa hatua zao zilizokuwa za ugonjwa. Hawa watu ambao kama walikuwa na hatua ya awalia, hawa wote tuliwatibu hapa Zanzibar kwa kushirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha maradhi ya saratani, lakini pia kwa kushirikiana pia na wenzetu wa Ocean Road tuliweza kupeleka wale ambao walikuwa wanahitaji huduma za mionzi. Saratani ya shingo ya kizazi utaona kwamba ni nyingi sana kwa Zanzibar kwa sababu ni ugonjwa wa saratani kwa Zanzibar. Saratani ya shingo ya kizazi ni mkubwa kwa sababu inaonekana kwamba kuna vichocheo vingi ambavyo vinaathiri au vinachangia kupata saratani ya mlango wa kizazi hapa Zanzibar. Saratani hii, vichocheo hivi ni pamoja na uwekaji wa vitu visivyokuwa vya kawaida katika viungo vya uzazi kama vile kuweka shabu, vitu kama asali, vitu kama tumbaku, vitu kama ndimu, matumizi ya sabuni na kemikali mbalimbali katika viungo vya uzazi. Lakini pia kuna kina mama ambao wana utamaduni wa kujifukiza katika viungo vya uzazi, na ambapo hapa ule moshi ambao unatoka kwenye kile kiotezo, ule moshi unakuwa na carbons mbalimbali, na carbons zile zinapokutana na viungo, ile ngozi ya ndani ya mlango wa kizazi inaweza ikabadilisha na hatimaye mtu akapata saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia kuna swala zima la uzazi wa papo kwa papo. Mama anapojifungua anapelekea kupata jeraha katika mlango wa kizazi, kwa sababu mlango ni mdogo, kiumbe kinachopita ni kikubwa, kwa hivyo anapata jeraha katika mlango wa kizazi. Kitendo cha kwamba anapata
majeraha mara kwa mara, kwa maana kwamba anazaa mara kwa mara kabla ile ngozi pale haijapoa vizuri, inaweza ikapelekea ngozi pale ikabadilika na hatimaye mama yule akapata saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya washarati. Magonjwa ya washarati nao yana mchango mkubwa katika kusababisha kupata saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu kadiri unapopata magonjwa yale na zile sehemu au zile seli za eneo lile la shingo ya kizazi zinabadilika na hatimaye inafikia mpaka kufanya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hivyo huwa tunatoa wito au tutoa wito kwa kina mama marika yote, haijalishi ni kijana ni mzee, tuache kuweka vitu ambavyo si vya kawaida katika viungo vya kizazi. Katika kiungo cha kizazi, kiungo pekee kinachoruhusiwa kukaa pale kuonekana pale ni kimoja tu ambacho kinafahamika, lakini vingine vote ambavyo si vya kawaida kuwekwa pale au kuwekwa pale vinaweza kupelekea kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kuna kirusi aina ya HPV. Hiki ni kirusi ambacho akipata mwanamama ana nafasi kubwa ya kuweza kumbadilisha halafu akapata saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia wale ambao wana tabia ya kutembea na wanaume tofauti. Mwanamume anatembea kwa sehemu moja, anaondoka na kirusi, anakuja nacho kwa mwanamama yule mwingine, hatimaye anampelekea kirusi kile ambacho wengine hakuwa nacho kabla. Akifanya hivyo, maana kirusi kile kinaweza kubadilisha mazingira pale, hatimaye akapata saratani ya mlango wa kizazi. Hii ni kwa uchache taarifa isiani mwanamama anaweza kupata saratani ya mlango wa kizazi kutokana na hivyo vitu ambavyo vinawekwa. Tusisahau pia kuna swala zima la vinasaba. Vinasaba nao vina nafasi yake, lakini si kwa kubwa sana, ila vipo navyo. Kuna taarifa zinazosema kwamba mama ikiwa labda amepata saratani ya mlango wa kizazi, anao nafasi ndogo ya mtoto wake au kizazi chake anachopia kupata ugonjwa kama ule. Kwa hivyo hizi ni habari za kuhusiana na vichocheo vya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa faida ya wasikilizaji, labda nizungumze kwa uchache dalili gani mwanamama anaweza akaonyesha mtu ambaye tayari ana dalili au tayari ana saratani ya mlango wa kizazi. Ziko dalili ambazo wazi na ziko dalili ambazo zinaweza katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, mwanamama ambaye anatoka uchafu katika njia za uzazi, ukiachia mbali ule ute ambao ni asili yake kuweko pale, lakini anapokuwa anatoa maji machafu na pengine inakuwa ina harufu mbaya, hii ni katika kiashiria kwamba huenda akawa amepata dalili au amepata saratani ya mlango wa kizazi. Lakini nyingine pia, yule ambaye baada ya kufanya tendo la ijmai, tendo la ndoa, akapata damu, ni moja katika dalili ya kwamba huenda akawa ameanza kupata dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Mwanamke ambaye alishakata ada zake za miezi, lakini ghafla imekuja na pengine inamwaga damu kwa wingi, huyu ni anakiashiria cha kwamba ana saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia wale ambao anapata maumivu makali ya fupa la kiuno, na sometimes maumivu yale yanasambaa mpaka kuja kwenye maeneo ya nyonga, ni katika miongoni mwa dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Mwanamke kukonda bila sababu, anakaa tunapokuwa na uzito bila sababu yote ile, babo huenda ikawa ana saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia yule ambaye anapofanya tendo la ndoa anapata maumivu, basi anatakiwa haraka sana afike katika vituo vya afya kuonana na wataalamu, kwa sababu huenda ikawa ana hatua ya mwanzo kuelekea kuwa na saratani ya mlango wa kizazi. Hatua za mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi ziko njia mbalimbali, pamoja na hizo ambazo nimezitanguliza kutaja, lakini kuhamasisha kina mama hususan watoto kuanzia miaka 9 mpaka miaka 13 kupata chanjo ile inaitwa HPV. Hii ni chanjo ambayo akipatiwa mtoto katika umri huu wa miaka 9 mpaka 13, mtoto huyu hata kifika ukubwani kikutana kile kirusi ambacho kinasababisha kupata saratani ya mlango wa kizazi, yeye atabakia kwa salama, hawezi kuugua. Kwa hivyo tunawahamasisha sana na kuwaomba kina mama washajiike kuwapeleka watoto katika hospitali au vituo vya afya kwa ajili kupata chanjo ya HPV, ni Human Papilloma Virus. Ni chanjo maalumu kwa ajili ya kupambana na saratani ya mlango wa kizazi katika umri wake anapokuwa mtu mzima.